Vipi, vipi, vipi? Unaendelea aje? Mimi nipo salama hata niko nyumbani. Nimetulia tu huku. Ako kwa mzigo. Acha nifanye hivi. Acha nikuje saa hii saa hii. Hata sifanyi kitu, hata sitaoga. Hata umefanya vizuri kunikumbusha. Hata nakuja, acha nifanye hivi, nitoke saa hii, hata napitia hii ya mto juu ndio fupi. Sawa. Wazi, acha nitoke. Sawa fiti. Mimi? Uko aje? Mimi niko fiti, ndugu yangu siku mingi. Mimi nipo salama. Wewe ndio umepotea sana bana. Mimi sijapotea, ni shughuli za kikazi. Unajua hata mimi soka yangu sana hizi masiku bana. Unaendelea kufanikiwa. Bado ni kutulia tu. Baadaye nikuulize, kale kademu kako alikuwa anaitwa Aisha, kalienda wapi? Huyo demu alikuwa na maform kutoka enda shule hatujaipatana. Yao kademu alikuwa kamweza. Na kuna demu nilikuwa nimeona town nikaona kani yeye. Mimi akienda shule, alikuwa ameniambia ameenda shule. Sasa kutoka hiyo time hajainipigia simu na kuniambia. Yao kademu alikuwa kamweza, ile noma sana. Ile kali sana bana. Hadi nilikuwa nafikiria nimtafute. Katafute. Kwanza mambo ya maform. Mimi kale kao ile side kakule juu. Nilikasare. Na wewe utauliwa na maldemu. Hii ni bazu. Siachiwa ni kucheza tu. Hata wewe ni bazu. Kinga sana. Unajua tu ni kucheza kivivi bana. But mimi nakuaminia. Nakuaminia kitu moja. Yeah, mimi hata mimi najitambua bana. Unajua kuigisha dembo. Lazima unako. Utanifunza pia mimi nizange ku. Lazima. Sasa hata nataka hivi. Kuna kamzigo nimepigiwa niliacha huko, ile saidi ya juu, ile saidi ya mto, ile nyingine. Unataka kuchangamkia hivyo. Wewe tutabaje wewe? Tutabaje mimi nimekaa hivi nimetulia tu. Wewe tulia hapa base. Naingia internet. Naona mambo yenye inaendelea. Sawa, wazi wewe tutabanje. Ulipigia ukifika. Sawa, fiti. Na tutafutane. Sawa.
Habari yako dada? Habari yako dada? Nikusaidiaje? Sina ubaya, sina ubaya. Ila tu nimeona umesimama hapa. Nilikuwa napita zangu, naenda zangu. Nikaona tu umesimama hapa. Nikaona tu nikuje nikusalimie, nikashindwa nafanya nini hapa. Waitwa nani? Amina, nikusaidieje? Mimi ni mtu nimeona umesimama hapa, nikasema nikusalimie na ndo nikujue nikashindwa nafanya nini hapa. Kwani nini mbaya? Nyumbani ni wapi? Hapa ndo nyumbani kwetu. Wapi hapa? Ndio hapa. Au huku ndio kwenyu, huku ni kwenyu? Naam. Ah, ni sawa sawa basi. Naomba unaweza nipa namba yako ya simu? Namba yangu unaitakia nini? Kusema ukweli, mimi nilipokuwa napita pale, nimekuona tu ukanivutia tu, nikasikia nimekupenda tu, nimekutamani jameni. Kweli? Bila shaka. Na hakika utawezana na mapenzi yangu? Nitawezana kabisa, mimi niko serious bana. Nimekuona tu pale nikafurahia, nikaona kama nimeona malaika, mtoto kaumbika kaumbika, umenipendeza sana na niko serious naweza taka kuwa na wewe. Una uhakika? Kabisa nina uhakika, bila shaka. Bila shaka mimi nimekupenda, umenipendeza na nitawezana na mapenzi yako na nitakuwa serious kabisa na hapa walai bilai. Unajua mahusiano sio kitu cha mzaha na mimi sitaki mahusiano ya mzaha. Mimi niko serious, mimi si mzaha. Mimi nakwambia mimi ukinipa nafasi nitakupenda kabisa walai bilai na hapa nitakupenda kabisa bila mzaha yote. Pia wewe umenipendeza. Pia ujasiri wako umenipendeza. Sasa nitakupa zawadi. Nitakupa pete. Na hii pete usivue ama kumpa mtu yeyote. Asante. Asante. Nitafurahia sana. Nitashukuru sana. Asante. Shika. Asante sana Amina. Nakwambia bila shaka umenipendeza. Na nakwambia usivue hiyo pete ama kumpa mtu yeyote. Siwezi jaribu kuivua. Hii siwezi jaribu kuivua ama kumpa mtu yeyote. Itaishi hapa. Itaishi hapa kwani nakupenda. Sasa mimi naishia ile ngambo nyingine, kuna mzigo naendea huko. Tutawasiliana. Hata sina namba yako ya simu. Nitakupataje? Oh, ukinihitaji nitakuwa tu. Utakuwa namna gani na sina namba yako? Usiwe na shaka. Sawa basi Amina. Sawa, bye. Kwaheri. Hapa umeingilia wapi na si nimefunga mlango? Nimekuja kukuona. Umeingilia wapi? Umejua aje kwangu na zikuambia kwenye mimi naishi? Umejua aje huku? Nilikwambia ukinihitaji nitakuwa. Mambo yako inanishtua sana. Wewe ni mtu wa kawaida kweli? Nilikwambia ukinihitaji. Hapana, usinikaribie tafadhali, usinikaribie. Umekuja kufanya nini na umekuja aje? Nimekuja kukuona mpenzi wangu. Ah, la. Usinikaribie tafadhali. Mimi nimeshtuka venye umekuja. Umekuja aje na nimefunga mlango? Na tangu mara ya kwanza niliona wewe si mtu wa kawaida wewe. Hebu ishia, mimi sitaki kukuona huku. Tafadhali ishia. Una uhakika unataka niende? Nataka uende. Mimi nimeshangaa, unanishangaza sana. Si ulisema tumeingia katika mahusiano? Mimi mambo yako siyaelewi. Tafadhali toka tu uende. Mimi sikuelewi kamwe, toka tu. Sikutaki huku, tafadhali. Una uhakika unataka niende? Tafadhali nenda kwa sasa, nenda. Suri sema utaezana na mahusiano yangu.
Siku najua itafutawai fika kama hapa. Tafadhali nenda tu saa hii tafadhali. Sawa, nitaenda. Lakini kesho ninarudi. Sana, wacha hizo mapepo ziende. Mimi sitaki utaka hiyo mambo tena. Mapepo ziende. Sitaki hiyo mambo. Acha kwanza nilale sasa. Hey. Mambo yenyewe nimejionea siku ya leo bana. Kwani hiyo binti alikuwa wa aina gani? Simuelewi. Hiyo pete yake nimeitupa na sitaki siitaki tena. Acha nilale. Pete. Hii jamani pete nilitupa jana jioni nikilala. Imekuwaje tena merudi kwa kidole yangu?